Leo kila mtu anasema maisha ni magumu. Maisha sio magumu kivile, ni sisi ndo tunajichanganya tu. Leo kila mtu anasema maisha ni magumu. Ukimuuliza magumu kivipi, atakwambia anadaiwa ada ya mtoto. Alipeleka watoto kwenye shule za gharama kuliko kipato. Halafu analia maisha magumu. Kwani ungempeleka mtoto kwenye elimu bure, angekufa? Usidhani wenzio wanapenda elimu bure. Uwezo ndio unapenda twende huko. Ukiishi kulingana na urefu wa kamba yako, maisha haya kusumbui sana. Mwingine ametumia kahela kake kote kununua simu ya bei mbaya ili wamuone. Sasa sijui akimuona napata nini. Haya wamekuona, kwa hiyo ona, unakosa hata bando la bukujero kwenye simu ya 600,000. Kwa nini kujitesa hivi jamani? Mwingine kachukua mkopo kanunua gari na wakati uwezo wa mafuta na service hana. Siku amekosa mafuta anaanza kulalamika maisha ni magumu. Ona sasa, gari lako analitumia wenye mafuta. Wakiligonga unadhani watalitengeneza? Mwingine kapanga nyumba nzuri kwa gharama ya juu, zaidi ya kipato chake. Mwenye nyumba akija kudai kodi, anasema maisha magumu, amvumilie. Kwani ukipanga kule kwenye Sogea tukae, hadi utakapopata pesa za kutosha kuishi kwenye nyumba nzuri, utakufa. Maisha sio magumu, sisi ndio wagumu. Tunajitwisha mizigo kuliko uwezo wetu. Umesomea kuendesha magari madogo, unataka ukasukume malori. Utaumia kifua, hata kiuno pia kitakosa hali. Mwingine amezima simu siku nzima, michepuko yake inamsumbua. Inataka kodi ya nyumba na hela za kusuka. Huyu naye ukimuuliza atasema maisha magumu. Unashindwa kuhudumia visivyo vya lazima, halafu unasema maisha ni magumu. We vipi? Kwani usipokuwa na mchepuko utakufa? Umechukua vikoba kununua usivyo vihitaji ili kuwarusha roho wasiokupenda. Haya, umewarusha, sawa. Kwa hiyo furaha una kwa sababu ya madeni yasiyokuwa ya lazima. Halafu nalalamika mumeo hakufikishi. Unajua shida nyingine zinatupata kwa sababu ya ujinga tu. Fanya majaribio ya kuishi kulingana na urefu wa kamba yako. Hata kwa mwezi mmoja uone kama hujafurahia maisha. Haya maisha ni rahisi sana. Changia zihara za Muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 15,000 tu. Vitabu ni Fungua Ubongo, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Baada ya Ndoa. Mpesa namba 0753 66 54 84 au Tigo Pesa 0712 64 83 87. Wako Mwalimu Dennis Mpagaze, mhenga wa karne ya 21.